Mungu kanipa assist. Nikipata studio kurekodi. Lakini nilielekezwa na shikaji nikifika Arusha tu niulizie on limited. Hebu ngoja nipite kichochoro hii hapa naweza nikapata. Mapenzi yanaua. Mapenzi ni sumu. Mapenzi yanaua. Mapenzi ni sumu. Ashe babako bana. Yana si nimechukua simu ya mjomba. Nikaenda kuiuza babako limetokea livurumati hapo nyumbani babako. Ui, achia. Asante dangu wangu. Ni bora ta yako. Unajua mimi? Sasa nikuare ile liteni la maza nikaenda kucheza game hapo kwa Nigeria. Da. Nimeishi hapa na waza kichwani. Ah. Acha mwana ku. Lakini tali yangu bado unajua maisha ni magumu kinyama. Gumu sana. Ana maisha ni magumu kinyama. Natamani hata kuna mtu angekuja hapa hata mtoe hata jiwe yani mwana nimekauka fulwa. Sema unajua ni mkali wangu. Mimi nitakuja kuwa msanii baba yako. Yani nishakuzoea tu hapa chuga. Sasa changu unajua mimi kitu gani nilichonacho ni ndani ya mtani ya mwili wangu. Sema. Sasa unajua nini? Ngoja nikuonyeshe kitu ambacho sijai kuonesha gacha yangu. Ah, hii hapo sikilizia. Ah, umetisha mkali. Eh, wadogo. Unionaje baba? Eh, wadogo zangu mambo vipi? Eh, bro. Ah, salama sisi. Eh, anakuwa tani makuta hapa. Eh, bro. Ni makuta hapa nimefreak nyama kwanza ni makuta watu wana talent kama wangu. Karibu sisi, karibu. Mimi ni msanii mjue. Ah, wewe ni msanii? Eh, mimi naimba ni. Ajabu. Una cheki nini eh? Yaani una cheki rit. Suna cheki hata? Nini wewe? Hapo natoka bongo eh. Nimetoka da. Umetoka da. Nimetoka da. Da. Yes. Sasa mimi nimekuja nimeambia huku ngalimited huku chini. Eh, kuna ma studio mengi. Ah, nazungumzia kuhusu studio. Eh, mimi nataka ngarekodi. Sasa studio ziko nyingi baba. Kuna Mandela Record. Umeona? Emueleze mwambie kuna ma Monster Record kuna iko sawa yani. Huko kwa Monster. Eh, ni watu wabaya. Baya huo. Ni wakali baba ukiambia ni mambo ya DJ ni kweli. Yaani akiambia muziki ni muziki. Haogopeshi. Haogopeshi baba si. Ni sauti yako tu pale. Ah. Sio kisafali kama unaimba kama taarabu baba. Wewe unaondolewa pale. Mimi na rap. Una rap? Mimi na rap kinyama. Hebu tuonje she. Ah. Yeah, hebu piga beatbox kwanza usikie. Ah, mashine. Ah. Sikia, nimetoka ndani nimekuja huku kuja kufanya vitu venye mzuka kuja kufanya vitu vya uhakika leo hii ah kupata nuka si nipelekeni studio acha wapi eh nipelekeni studio ora jamani hauna shida eh kwa hiyo na mawe ah usiwaze wadogo zangu usumawe lazima una mawe cheki yani mimi kwa mimi hapa mimi najua kabisa hizo za kitani ngumu. Naelewa. Nikiwapa takaki sida watosha washikaji wangu mkinipeleka kwa kushukaki. Eh, hamna shida. Kwa bro unachagua studio gani? Monster Record ama iko sawa? Ah, hebu wapigie kwanza hao iko sawa. Eh, alo. Ah, mwanangu wewe sakali. Chuga ni nzuri mwanangu, asichuge huko. Chuga ni pazuri sana I say. Kuna wasanii wakubwa kinyama. Wewe unamjua Jabulani? Kuna Izo. Huyo Jabulani anatupia michano kama Mr. Blue, unamjua Mr. Blue sasa yule? Mr. Blue huyo yuko da huko. Wako wengi. Yaani chuge ni. Hebu sikiza. Eh, naona mdogo wako amekawia sana kufika hapa. I see, itakuwa labda nani iko sawa amekataa au tuende tukamchiku Mandela Record. Ngoja nikamwangalie basi. Mstue basi chapo. Namwangalia sasa hivi. Sasa. Sasa hivi. Wengi nipeleka tu kwenye hizo studio sasa hivi. Ah. Ingekuwa ni hatari sana mwanangu. Yaani huyo Mr. Blue aniambie kitu. Huyo Diamond mwenyewe anamficha kanaga na Simba. Lakini mbona amekaia sana wadada mpaka saa hizi? Shangaeni. Akipara. Hebu ngoja na mimi na wao. Yes, wameingia tu pale. Hebu ngoja na tu. Tá bom, tá bom. Ah! Mkalimited noma. Não se apigua, Ivo. Cá!